Samahani sana kwa kuchelewa, lakini mzigo ndo. Asante. Ila dada, samahani kidogo, hivi ni hospitali au? Kwa nini muulize? Unaonekana wako tu unaonyesha ni daktari. Sasa kufisha mzigo. Chanjo inafanya kazi vizuri. Tumeamua kufanya majaribio kwa wanaume kwanza, kwa sababu wanawake asilimia kubwa wanazidiwa na kufa baada ya chanjo. Anauliza nini deliver bro? Hakuna cha maana. Nenda kuangalia wengine, niandalie chanjo kwa ajili ya mwingine. Nimejaribu kuangalia specimen, kuna baadhi ya taarifa zina misi. Mimi nifuatilie na nitafute feedback.